Onyesho lililopita. Leo kibua mleo hapo. Wapo wawili kwa ajili yako. Niweke huo mkubwa, uwe mkubwa. Huyu. Ah, wadogo wawili hao ndo uniweke. Hao eh? Na hao wakubwa wawili niweke wote. Kaka. Ah, hebu subiri. Usifunue, funika hivyo hivyo. Kitu gani unachokiuza huko? Unauza nini? Kitu gani? Yani mimi nimekaa kule kote nasikia chombo tu ya harufu. Sema kigani unatoa harufu hivi? Nani nikwambia sio tunakula samaki? Hebu acha kumsumbua muuza samaki. Naomba wewe ndio usinisumbue mimi nasikia. Funga kile mlango. Eka. Huyu nani? Wewe eka samaki acha naye. Sitaki samaki. Wewe hebu eka samaki hapo. Nimekwambia leo nataka mahini, nataka ile ni kitu gani moyo, nataka nile mafirigisi. Wewe umekuwa na nguvu sana. Wewe unajua mke wako mjamzito. Samaki, samaki. Wa! Lakini Mkurya. Mimi nauza samaki, mimi nafanya biashara. Tena leo ndo nakupa kabisa kaifa. Nakupa nyepe nyepe kabisa kaka, nimeshakwambia mtaa huu nyumba moja tu kwa Mkurya, usipite na samaki wako. Sasa mimi kosa langu kwa ni nini? Kaka kweli sawa unafanya biashara, lakini samaki wako hao wana shombo. Sasa wapangaji pale mpo wengi. Mimi simfuati mkeo. Ndio hata kama wapangaji tuko wengi pale. Lakini mimi samaki wako siwataki. Kaka samaki wako wana shombo. Elewa hivyo. Hivi mbona mkorofi lakini? Sasa mimi kosa langu kupita tu pale. Ina maana mimi ninavyoongea na wewe unielewe. Bora julikane tu moja kwamba huyu kaka anauza mbwa. Unajua kabisa kaka anauza mbwa. Mbwa wananuka, wanatoa shombo, wanatoa harufu kama sijui kitu gani. Hivyo. Lakini unauza samaki si jodari, sijui kitu gani. Haya, mimi nilikwambia nataka samaki. Kawape hao ambao wanataka hizo shombo, mimi sitaka ama shombo yako. Samaki jodari kitu gani? Alafu unapiga kele watu wamelala. Tukizama taira, kaka unauza shombo. So, sasa ni sio hamdi, ila nakuomba unielewe. Sitaki upite na samaki wako. Sawa? Kwanza toka jodari, toka hapa jodari. Kwanza toka nao hapa na sitaki chef. Toka nao. Toka. Hani sijui yani mtu sijui uambiwe. Unamangalia nani? Najuaga sometimes waga tufanya vitu kwa vitendo. Tane hauna mawe. Ningekupiga jua la kisogo shene. Hani unakaa mtu unauza samaki. Kwani hata siku sikazo unauza vipande hata vya nani? Vya papa. Samaki wako fema, samaki. Wana nuka pia! Tu! Amusula baba! Afuwa, unawe naki wewe. Umekaa unakunywa maji, ah unakunywa maji jagi zima. Haya mtoto akiogelea umo tumboni. Kwani unataka nini? Unataka nini? Mtoto atakunywa vikombe. Akinywa vikombe akifa. Sasa Mkurya, kama mtoto akizama kwenye maji mu akanywa vikombe, tutamtafuta majaliwa atakuja muokoa, aliokoa ndege. Wewe mke wangu tu bwana kuna ndege. Alafu kitu kingine Kobelo, nataka kuongea na wewe. Matendo ambayo unataka kunifanyia mimi, wewe kunifanyia. Wewe ukacheka afu namwangukia mke wangu kama kitu gani wewe rabi? Unajiona nani rabi? Yaani anategemea joto kutoka kwako. Joto kutoka kwangu na kati sehemu ya kicheko na ya kucheka hata mlaji. Ndio. Kuanzia leo Kobelo sitaki umsaidie mke wangu. Kuanzia leo sitaki ukae hata na mke wangu naongea naye. Kuanzia leo Kobelo mimi na wewe urafiki nafuta. Kama Kobelo ndo alitia hiyo mimba mondani. Haya, wewe endelea kumtetea Kobelo, alafu mimi uje wewe nitakachomfanya Kobelo. Na mimi ni shushushi wako. Koma wewe naye ujui kitu ambacho kinachoendelea hapa. Na tena sasa hivi, akiwa hata gengeni, sitaki salamu. Akili yangu ishakuwa tayari imenasa. Sitaki urafiki na wewe, sitaki hata mke wangu kimona hata tumbo lake linakata kumsaidia. Kwani mimi mwanamke? Amsema kitu gani? Nasema nyanyuka hapo ingia ndani, sitaki kuona hapo sura za mke.
Ndani, chukua maji kwa mwagilie, kuna toa harufu. Tena nakwambia na wewe Kobelo, nakwambia tu ukweli. Namwambia mwenye nyumba hapo, mwenye nyumba yako uondoke. Jana tu nimekaa pale watu wote kile mama wote wanasema kwamba mke wako anadharau, achana naye. Juzi naye hivyo hivyo. Sasa mke wako unataka kusiachane naye sasa. Wewe nani? Njoo hapa dogo.